So the main challenge hapa hivi, so kama sisi hapa kuna challenges nyingi, but let's keep them constant, sindio? Tuongele main kubwa. The major challenge tunapitia hapa hivi, sisi kitu kubwa inatusumbua ni cam kwa wingi. Sio unapata tumetoa audio, but kamera utafuta karibu miezi tatu upati. So hata mimi naomba tu kako na msee hapo anaweza tusaidia. Si kwa ubaya, lakini kama una watch hapa hivi, unaweza tusaidia hapa hivi. Sisi watu tunaenda mbali. Tumekuwa tunapiga act, tunaimba, tuko na versatile. Wimbo atisuseme ati tumeimba genge tutakufa, hapana. Tuna sing baka nini hip hop. Si ndio, so umeprove hapa. So weka huko hapo home bana eh. Kama unaweza tusaidia hata na kama. Si hata unaweza kuja na contract, si ndio? Ni kitu unaweza nini, unaweza wakona. Unaweza tunaweza wa contract na kitu iende mbele. Hatuwezi kata, tumesoma by the way. Si ati by the way wasengi udhani aje msaki mbagenge tu ama nini ama wimbo msanii yote ati alikusoma huja mako yuni first year anafanya nini media pia yeye huyu ako high school form 4 anamalizia huyu jamaa hapo pia ako form 4 anamalizia mimi na mimi niko fourth year saa hii nafanya economics and statistics so sio kitu ngumu so unaona sasa so ukiona msaki imba si ati ana nini otherwise ni talent acha nikuambie by the way unaona aje kaa uko hapo home tani kuambie career hizo kupatia talent talent ya kupatia career unaona yeah. Ukikuwa na talent yake kupush ukiimba ukitakuwa ni yule statistician ama kwa kama kibaki pale economics lazima usome lazima upitie talanta ndio hiyo masomo yako ipitie talanta kupata kazi that's why wasi wengi saa hii unaona wanaumia si ndio pata msemi ako na mapepa hapo hivyo juu wale kwa tu buku nini kisha talent ni zero utapata umepata kazi na 40 years uwezi anza kuimba unaona kari hapa ija kusaidia kitu kingine kwa maisha lakini talanta as early as 5 years itaanza kupatia kazi una advertisement huko hivyo sana cheki kesa kitukaa hiyo so naomba kama uko hapo home bana unashikia vijana sisi watu tumesoma we come na deal fit tunaongea hapa tunamaliza si ndio tunaelewa contract ni nini tunawaambia aje tupige kitu kazi hapa tuna move on sio kitu ina function ama aje watu wangu si ndio alafu sini wase tunajipush tu wenyewe bado tunamwambia tunasupport na check sasa siku moja ile ndo tunapata kiasi tunapiga wera ndio pesa zingine wera ina support hapo ndo kuna mapenzi kwa vitu sana si ndio au mnaonaje wase eh tukipata management pia hatuwezi kataa ni ile terms ndo zina zitaongea si ndio hivyo sasa lakini alafu sasa ni kuchapia hapo challenges kwa industry ni mob eh hakuna mtu anakula nyoso lakini kijana kaka uko na talanta hapo ama mguna wewe usitense ingia industry piga kitu yako watu watatokea watakuokolea unaona eh usibue.